We, count after kazi unaingia na gate C. Hapana, mimi ni first year. Harakisha mkae kando, line refu. Ndio registration form. Na imesharuka na ulipatiwa juzi. Kwa unashikwa njia. KCP, KCC, certificate. Birth certificate. Ya kubatizwa. Na scouts. X-ray. Unafanya medicine? Hapana, nafanya geology. Ndio mzuri mrekebishe hii weather. Na national ID kwa wapi? Bado sijapata ID, haijatoka. Na hiyo umeshikilia hapo? Hii ni photocopy, original bado haijatoka. Wenda tu. Asa, asanti. Hey, easy building zote, sana nitaanza wapi. Acha niende ile iko na line pale.